kuungana nasi kwa kusubscribe Ngwenja TV, utatupata live bila chenga na utapata habari mbalimbali za kiburudani, michezo, kitaifa na kimataifa hapa hapa Ngwenja TV. Wakala wa huduma za misitu Tanzania TFS. Huu msitu una jumla ya ukubwa wa hekta 8,339.9 na una urefu wa kilomita 64. Kuzunguka msitu wote huu una urefu wa kilomita 64. Huu msitu umezungukwa na vijiji 12. Tukianzia upande huu wa huku chini, tunaanza na kijiji cha Masange na kuja kijiji cha Kandaga. Kijiji kinachofuata ni Itololo. Kijiji kinachofuata ni Kisesa Mapinduzi. Kuna Kisese Dasa. Kuna Machinjio Chini. Kuna Puhi. Kuna Beleko. Kuna Salanka. Kuna Masawi. Kuna Lembo. Na mwisho kuna Bukuru. Bukuru ambacho ni kijiji kiko upande huu, ambao ni kimepakana na upande huu wa barabara kuu inayotoka Dodoma kuelekea Arusha. Kwa upande huu kijiji huu hifadhi imepakana na msitu wa hifadhi wa Isabe. Huu ni msitu ambao unamilikiwa na halmashauri, si wa serikali kuu. Lakini katika ufanyaji wa doria tunashirikiana pamoja kwa ajili ya kunusuru uharibifu ndani ya msitu huu. Hii yote miwili wa Isabe na huu wa Salanka. Ya jumla bikoni ambazo tumeweka ni 120. Huu msitu wa Salanka katika kanda tunautegemea sana kwa sababu ya una vyanzo vingi sana vya maji ambavyo vipo ndani ya msitu wa hifadhi, ambavyo vijiji vinavyozunguka msitu wa hifadhi na kata zake tunategemea maji yanayotoka katika huu msitu wa Salanka. Msitu wa hifadhi wa Salanka una manufaa makubwa sana. Licha ya uwepo wa mtiririko wa maji katika vijiji vinavyozunguka hiyo msitu wa hifadhi, lakini pia msitu wa Salanka unawanufaisha wananchi wanaozunguka vijiji hivi, kwa sababu tunahamasisha wananchi kuunda vikundi tofauti tofauti ili waweke mizinga yao, kwa sababu tunaruhusu, sheria inaruhusu. Huu msitu umehifadhiwa kama ni msitu wa hifadhi, lakini sheria unaruhusu wa jamii au vikundi tofauti tofauti kuweka mizinga yao ndani ya msitu wa hifadhi. Uwekaji wa mizinga una manufaa tofauti tofauti. Moja ni kusaidia kulinda msitu wa hifadhi, alafu pili, jamii kujipatia njia mbadala kuliko kuanza wananchi kuanza kuvamia msitu kujipatia kipato kwa kuchoma mkaa au kupasua mbao bila kuruhusiwa au bila kibali. Basi unaruhusiwa au vikundi au mwananchi mmoja mmoja anaruhusiwa kuweka mizinga yake huko ndani, ili mwananchi aweze kujipatia kipato mbadala kimwezeshe kuendesha maisha yake katika msitu wetu wa hifadhi. Pia kama TFS ya wakala huduma za misitu, tumejikita zaidi katika uzalishaji pia wa asali ambayo tunaiuza kama kanda, kwa sababu tunatekeleza agizo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha kwamba viwanda vinaanzishwa kuhakikisha kwamba Tanzania inafikia uchumi wa kati. Kama wakala wa huduma za misitu tumeanzisha kiwanda ambacho kinazalisha asali, kinasaidia katika utengenezaji au uchakataji wa asali ambacho kilichopo Manyone. Sasa katika msitu wa Salanka tumewekeza katika mizinga ambayo ipo ndani ya msitu wa hifadhi, ambao tukivuna asali tunapeleka katika kiwanda chetu ambacho kilichopo Manyone ili kuweza kuchakata kupata asali pamoja na masega. Na hivyo mwaka uliopita wakala huduma za misitu ilifanikiwa kuzalisha tani 4.5 au tani 4.5 ambazo zilizalishwa na kuchakatwa katika mtambo wetu au katika kiwanda chetu cha uchakataji wa asali kilichopo Manyone. Hivyo
Katika uzalishaji wa asali unategemeana kipindi tofauti tofauti. Mwezi wa pili uzalishaji wa asali unaendelea, na pia mwezi wa tano pia uzalishaji wa asali unaendelea kwa kipindi tofauti tofauti. Asante. Kwa majina naitwa Bwana Zuberi Mabie, ni mhifadhi mkuu wa kituo cha michoro ya Miambani Kondoa na ndio meneja wa kituo hichi. Kimsingi sisi kituo hichi kiko chini ya Wakala wa Misitu Tanzania kwa maana ya TFS, na kazi kubwa ambayo tunaifanya ni kuhakikisha kwamba tunahifadhi, kulinda na kuendeleza rasilimali kale ambayo ni hii ya michoro. Unaweza kujiuliza sasa TFS na masuala ya michoro yanaingiaje? Kimsingi kama mnavyoweza kutambua, kituo chetu kiko chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii, lakini kuanzia mwaka jana 2019 kituo hichi kilikasimishwa rasmi kwa mhifadhi mkuu wa misitu Tanzania kwa maana mtendaji mkuu wa TFS, na mpaka sasa hivi kituo hichi kiko chini yake na tunafanya kazi kubwa ya kuhifadhi, kulinda na kuendeleza. Tunaposema kuhifadhi michoro hii, kwamba tunapaswa kufahamu kwamba hapo zamani njia ya kale kabisa ya kuweza kutunza kumbukumbu ilikuwa ni kupitia michoro hii ya mapangoni. Kabla ya kugundulika kwa maandishi, binadamu kabla ya kugundua kwa maandishi ya ABC aliweza kutumia njia ya michoro kuweza kuwasiliana na ulimwengu mwingine. Ndio maana leo hii unaweza kuona mpaka leo hii tunahifadhi na kuendeleza rasilimali hii ya michoro. Sasa ni kwamba michoro ya Kondoa Irangi ni kielelezo cha historia ya mababu zetu, kama nilivyotangulia kusema kwamba kabla ya kuweza kuandika ABC, leo sisi tunaweza kuandika ABCD na tunaweza tukatunza kumbukumbu zetu za maandishi katika mifumo mbalimbali ya kompyuta, lakini wazee wetu walikuwa wanatumia njia sanaa ya uchoraji katika maeneo ya mapango kama hivi kuweza kutunza kumbukumbu na kuweza kuwasiliana na ulimwengu mwingine. Sasa michoro ya Kondoa ipo ya aina tofauti. Kuna michoro mekundu na michoro meupe. Michoro mekundu ndio michoro ya kale zaidi, inakadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 1000 mpaka 1050. Watafiti wengine wamesema ina kati ya miaka 1000 na 1010. Kwa hiyo tafiti mbalimbali ambazo zinaelezea umri wa michoro. Na walichora nini hasa? Michoro ya Kondoa ilichorwa picha mbalimbali. Unaweza ukaona kuna picha za watu, lakini pia unaweza kuona kuna picha za wanyama, kama unaweza kuona kama hivi, huyu ni twiga. Na pili kuna picha za watu ambao wanaonekana katika maumbo ya ajabu ambao haelezeki ni maumbo ya namna gani. Sasa picha za michoro ya Kondoa ni kielelezo tofauti tofauti. Kuna picha ambazo zinaonyesha nguvu ya uganga, na kuna picha ambazo zinaeleza tu namna ambavyo vitu ambavyo wao walikuwa wakikutana navyo. Michoro mekundu katika eneo hili ina sadikiwa kwamba michoro ilichorwa. Samahani, kwa sababu tayari ushaangalia sana, kwa sasa niangalie tu kabisa. Michoro mekundu inasadikiwa kwamba ilichorwa na watu jamii ya wawindaji na wakota matunda. Kiasili watu wa namna hiyo katika eneo hili ni watu jamii ya Wasandawe ambao kwa sasa wanapatikana kaskazini mwa wilaya ya Kondoa. Lakini michoro meupe ambayo ndio sio ya kale ilichorwa na watu wa jamii ya wakulima na wafugaji ambao kwa sasa hivyo watu wa jamii hiyo ni watu wa jamii ya Warangi na Wasi. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba unapoenda sehemu nyingine unaweza kukuta michoro ya njano, wakati mgeuza kwa uchache sana, kama unaweza kuona michoro kama huu hapa unaonekana ni njano sio mwekundu. Lakini pia unaweza kukuta michoro meusi, ambayo michoro hiyo meusi pia michoro na watu wa jamii ya wakulima na wafugaji ambao ni Warangi katika eneo hili. Kwa hiyo umuhimu wa michoro hii, kwanza inatunza historia, ni sisi ni kielezo cha historia ya mababu zetu kuonesha kama tulipotoka, tulipo na tunapoelekea. Lakini pia michoro hii inatumiwa pia kwa shughuli za utalii, kwa maana kwamba inaongeza pato la taifa kupitia shughuli za utalii, kwa sababu inatembelewa na watalii watu wa ndani na nje. Lakini kituo cha michoro ya Kondoa pia kinatoa fursa kubwa kwa masuala ya utafiti juu ya michoro. Itakumbukwa kwamba michoro iko duniani kote, yaani mabara yote duniani ina michoro ya Miambani. Lakini kwa Afrika michoro ya Kondoa inasimama nafasi ya pili kwa na michoro mingi nyuma ya michoro ambayo inapatikana kusini mwa jangwa la Sahara, maeneo ya Afrika ya Kusini. Na hata ukiangalia uchoraji wa michoro ya Kondoa inafanana zaidi na michoro ambayo inapatikana maeneo ya Afrika ya Kusini, kwa maana watu wa jamii wale wa San ambao ni Bushmen, ambao tunaita Bushmen. Michoro yetu ya Kondoa inafanana sana na michoro ya kule, kwa sababu hata ukiangalia tamaduni za watu wa Sandawe na wale watu wa kule, wale Bushmen wa Afrika Kusini, tamaduni zao zinafanana na michoro baadhi inafanana kwa kiasi kikubwa tu namna ambao pia wamechora. Kwa hiyo pia michoro kwa sasa inatumika kwa shughuli kama hizo nilizotangulia kusema za utalii, lakini pia michoro hii inatumika kwa shughuli za matambiko ya kijadi ya wenyeji, kwa sababu shughuli hizo zimekuwa zikifanyika tangu enzi za mababu zetu mpaka leo hii zinaendelea kufanyika. Kwa kuendelea kufanyika kwa shughuli kama hizo za michoro, kunaifanya kituo cha michoro ya Miambani kuwa urithi ambao unaishi, maana ya kwamba
imefanyika shughuli za matambiko tangu enzi na enzi, lakini mpaka leo hii zinaendelea kutumika shughuli kama hizo pia za matambiko kwa wazee ambao wapo, na mpaka sasa hivi na vijana pia wanarithishana kwa kufanya shughuli kama hizo. Wanafanya matambiko ya namna gani? Matambiko ya kuomba mvua, matambiko ya kutibu wageni wagonjwa, lakini wale ambao wenye matatizo pia ya uzazi pia huwa wanafanya matambiko katika eneo hili. Kwa hiyo kituo chetu kinapokea wageni, tunapokea wageni kwa kipindi chote cha mwaka kama ambavyo umeweza kuona. Kipindi chote cha mwaka tunapokea wageni kutoka maeneo tofauti tofauti, na tunashukuru Mungu kwamba tunakuwa, kwa maana ya kwamba kila mwaka sisi idadi ya wageni wanaotembelea kituo chetu inaongezeka, na hiyo inaongezeka ni pamoja na jitihada ambazo taasisi ya TFS inafanya katika kuhakikisha kwamba tunatangaza kituo chetu kwa watu wengi zaidi waweze kuweza kukitembelea. Kwa mfano mwaka uliopita mpaka kufikia kuanzia mwezi Julai mpaka kufikia sasa hivi tumepokea zaidi ya wageni 2700. Hiyo ni idadi kubwa sana kulinganisha na miaka ya nyuma iliyopita. Kwa hiyo kadri siku zinavyozidi kwenda, taasisi inazidi kufanya jitihada kutangaza kituo. Lakini kitu muhimu zaidi ni kwamba kituo chetu ni moja ya vituo saba tu Tanzania ambavyo vipo katika orodha ya vituo vya urithi wa dunia chini ya shirika la UNESCO. Tangu mwaka 2006 Kondoa iliingia katika ilikizi vigezo vya kuingia katika orodha ya vituo vya urithi wa dunia chini ya UNESCO kwa kukizi vigezo viwili ambavyo viliweka na shirika hilo. Kigezo cha kwanza kwamba Kondoa ni kielelezo cha utamaduni wa watu ambao wakulima na wakulima matunda walikuwa wakiishi katika eneo hili kwa zaidi ya milenia moja. Kwa michoro hii inawakilisha watu tamaduni za watu hao. Lakini kigezo cha pili ni kwamba Kondoa ni urithi ambao unaishi, kwa maana kwamba shughuli za matambiko ambazo zilikuwa zimefanyika tangu enzi za mababu mpaka leo hii zinaendelea kufanyika. Kwa hiyo hizo sifa mbili zilifanya Kondoa kuingia katika orodha ya vituo vya urithi wa dunia. Katika Tanzania viko vituo saba tu, ikiwepo Kondoa ya kwanza, lakini ikiwepo pia mbuga ya hifadhi ya Serengeti, ikiwepo mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, ikiwepo mlima wa Kilimanjaro, mji mkongwe wa Zanzibar, lakini pia na magofu ya Kilwa Kisiwani na Songo Mnara. Kwa hiyo kwa ukanda wa kati Dodoma, ukanda wa kati wa Tanzania kwa maana mikoa ya Dodoma, Manyara, Singida, hichi ndio kituo pekee kikubwa cha utalii katika maeneo haya. Kwa hiyo sisi tunapokea watalii kutoka sehemu zote za nchi. Kwa kupitia fursa hii ambayo tumepata kuongea na nyinyi, pia natumia fursa hii kuhamasisha Watanzania waweze kutembelea kituo chetu, kwanza waweze kujifunza historia, lakini pia waweze kujionea namna gani ambapo tunafanya kazi za uhifadhi. Lakini katika eneo hili ambapo tumesimama, tupo ndani ya hifadhi ya msitu wa Kondoa Irangi Escarpment, ambayo pia inajumuisha eneo kubwa sana kwenda mpaka maeneo ya Kinyasi huko. Kote huko kuna michoro, lakini pia unapotembelea kituo cha michoro ya Kondoa Irangi, pia unaweza kufurahia nature, sio tu kwa masuala haya ya kiutamaduni, lakini pia unaweza kufurahia nature, ambapo nitawapeleka mahali ambapo mtaweza kuona tuna waterfalls ambazo kutokana na uhifadhi mkubwa ambao unafanya kama TFS, kwamba tumeshaweza kuretain ile nature ya msitu, na kwamba sasa hivi maji yanaporomoka, na unaweza mteja mgeni anayekuja kutembelea michoro ya Kondoa sio tu atafurahia masuala ya kitamaduni pia, lakini atafurahia uasili wa msitu na maumbile asili ambayo yapo katika eneo hili. Unawaambia nini nchi yetu ina wanafunzi wa vyuo vikuu, sekondari na msingi? Wito wako ni nini kujifunza historia? Wito wangu kwa taasisi mbalimbali, hasa shule, kwa mfano vyuo vikuu, kwanza kwa wale ambao wanasoma masomo haya ya heritage, masuala ya uhifadhi wa mali kale, hii ni fursa nzuri sana kwa walimu na wanafunzi kuweza kuja kujifunza na kufanya tafiti katika maeneo kama haya. Lakini pia kwa wanafunzi ambao kwa taasisi kama shule za msingi na sekondari, kwa sababu ni wanafunzi wanasoma madarasani, wanasoma nadharia zaidi, ni vizuri sasa kutumia fursa hii sasa hivi ambapo tayari TFS imeshaboresha miundombinu ya barabara kuweza kufika hapa, kuwaleta vijana waweze kujifunza kwa vitendo sasa, kwa sababu wamesoma kwenye vitabu kama nadharia, lakini ni fursa yao sasa kuweza kuja kusoma kwa vitendo zaidi.